Mbunge wa Nyali mwenyewe ndiye alikuja vijana hapa na akawalipa pesa hadharani na akasimama wakavunja, kisha baada yake akawalipa pesa na huyo akaenda zake, ambapo yeye ni Muislamu kama mimi, yeye ni Mkenya kama mimi, ambapo Kenya inaheshimu dini, lakini alikuja akafanya hivyo kiujauri. Sasa sisi tulipofika tukamuona hapo, hatukuwa la kumjibu. Yeye ana nguvu, yeye ana pesa, yeye ana usemi. Tukarudi pale pale tukamwambia hiyo nyumba Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndiye atakulipa. Kama ni vizuri Mwenyezi Mungu anakuona, na kama ni vibaya Mwenyezi Mungu anakuona. Kwa sababu hii ni dini, sikuona kuna cha 10% mpaka mbunge ahusishwe ale 10%. Amezoea miradi yake yote anayoifanya anakula 10%. Mimi kama area MCA sijawahi hata siku moja kumuuliza 10% hizo anazifanyia nini. Amepeleka vijana kule na huku 10% akichukua, lakini hatimaye faida yake nini? Mimi nataka nimwambie hivi, pesa za CDF anazozitumia, hata mimi Kombenzai 2022 I'm going for the Nyali seat, na hiyo pesa still nitakuwa naipangia na wananchi kama wanavyopanga. Si pesa ya mamake wala si pesa ya babu yake, ni pesa ya umma, na sisi ndio taxpayers. Kwanza tunampa Mohamed Ali masaa 72 aombe msamaha kwa Waislamu wa duniani, si Kenya. Kwa nini? Wa anal masajida lillahi. Misikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yeye amekosea Mwenyezi Mungu, amekosea Waislamu wa dunia nzima kuvunja msikiti. Kwa hivyo ikisha masaa 72 hajaomba msamaha hadharani, tutafanya mpango mwingine kama viongozi wa dini, tusome dua maalumu yake tu mahsusi. Tutamshtakia Allah huyu na dua maalum. Na tunaomba Waislamu kwa nchini Kenya walani jambo hili la huyu kijana Muhammad Ali. Tualani vikali jambo hili, na tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kijana huyu amuoneshe haki ifuate, otherwise ni mbaya sana. Takbir. Allahu akbar. Takbir. Allahu akbar. Na contractor kuanzia kesho atajenga msikiti. Twasema kama SUPKEM, twasema kama CIPK, twasema kama KEMNAK, twasema kama Waislamu. Contractor kansela kesho aje jenge msikiti. Aje tena avunje tumuone. Atarudi kwa Isiolo inshallah. Sio fundi ajenge. Muhammad aje avunje tena kesho hapa. Inshallah atarudi kwa Isiolo. Na kuanzia leo Muhammad Ali jina halikufai sasa hivi. Jicho la hasidi. Wewe ni jicho la hasidi. Na kufiru.